التوفيق ريكورد. وهي أولى مغفور ساكو وقسشا هو أغنب بيكو وذاليلشا وهي أولى مغفور ساكو وقسشا هو أغنب بيكو وذاليلشا واتدى ظلوما كو أندوكو زيتو كو أجانيوما ناكو أكتا كي وابا kutoa huduma bona watafa wawaja nyuma kwa dharau zetu eti tunasema hawawezi kitu na kukuwanyima fursa wenzetu hiyo si hekima wala sio utu wenye ulemavu fursa kuwakosesha kuwa uonevu pia kuwadhalilisha wenye ulemavu fursa kuwakosesha kuwa uonevu pia kuwadhalilisha wengine twaona kwa wajinga watu huwapa majina wanayachukia huwacheka sana hata kuthubutu kuwapora tena wakawakimbia watu hawana akili pungufu tuwaonye sana ni tabia chafu wangeliwaona wenzao dhaifu kawatunza tena kwa uangalifu tukiwakosesha fursa muhimu na yao maisha vipi tajikimu tukiwakosesha fursa muhimu na yao maisha vipi tajikimu tawadhalilisha daima dawamu kuwalazimisha waombe kaumu tawadhalilisha daima dawamu kuwalazimisha waombe kaumu wenye ulemavu fursa kuwakosesha kuwa uonevu pia kuwadhalilisha wenye ulemavu fursa kuwakosesha kuwa uonevu pia kuwadhalilisha wenye ulemavu fursa kuwakosesha kuwa uonevu pia kuwadhalilisha wenye ulemavu fursa kuwakosesha kuwa uonevu pia kuwadhalilisha.